si bougeait la situation. Mimi naitwa kwa jina la Honorable Kitapira, ni mwanaisha niko mwanabunge wa taifa chaguliwa wa Uvira. Tumeitisha kikao hiki hapa Kinshasa, Babembe, banotable ya Babembe na banotable ya Bafuliru, kuzungumzia hali inayopita huko milimani kati ya Bafuliru na Babembe, ikiangalia kijeshi, kundi cha mheshimiwa ya Kutumba CNPCC na kikundi kimoja ngambo moja ya Bishambuki inaongozwa na bwana Ngomanzi. Ya kwanza, tunaomba amani irudi haraka sana, tusisikie tena hayo maneno tena. Ikiendelea, wadui wetu watatucheka na dunia nzima itatucheka. Mnajua karibu miaka 30 hii ni nyinyi ndio mmekimbia ile mgini kuzudi isinyanganyiwe na wahuni kutoka Rwanda. Kwa hiyo sisi wanabunge tutakuja kwenye mapumziko, tutaendelesha mazungumzo na hiyo vikundi viwili, lakini kwa sasa hivi wababa, wamama, vijana na watoto wa Babembe, wababa, wamama, vijana na watoto wa Bafuliru, tusisikie tena tunakufa juu ya kubadilisha jina ya mwingine. Abengwa banageuza Babengwa, sawa sawa na kule kwetu Kitoga ilianza kugeuziwa sema inakuwa Gitoga, Kitembe ikaigeuziwa sema inakuwa Gitembe. Sawa vile ngambo ya Kongo wanasemaga Katumba, ngambo ya Burundi wanasema Gatumba. Hiyo maneno tusisikite. Ya pili, venye kuchimba madini wakiwadharau watawala wa asili sio vizuri. Ni kama vile umekuja kuvamia, wanatoaga kodi ya mwanga. Tumesikia mingi, tumeyatafuna. Kwa saa hizi tukikuwa pa Kinshasa, tunaomba amani, na tunaomba amani, tunaomba amani kati ya Babembe na Bafuliru. Asante. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024. Naitwa Kisubi Ngomoja Jean, niko professeur hapa Kinshasa kwa UPM. Na pia mimi nilikuwa sultani wa ile nafasi ambayo watu wanagombania, Watama, Abengwa, Kumba, Kabanja, muda wa miaka 25. Kadiri venye Honorable Itakwira natoka kusema, sisi tuko na cause commune, Bafuliru, Babembe, Watama CNPCC na Biloze Bishamu. Adui wetu ni umoja ule ambao watu wote wanaelewa. Na mnajua kwamba watoto wa Wafuliru, watoto wa Babembe, siku mbili hizi mulipewa jina ya wazalendo. Yaani taifa lote linajua kama nini wazalendo wenye wanapigania ile nchi. Na mjue enemy wetu, adui wetu yuko pale, ukiendelea na hivi vita atakuja kutuingilia ndani. Atakuja kuingilia ndani. Honorable Litakwira anasema mengi ya kusema kwamba tuheshimu wasultani wenye eneo zao. Anasema kwamba ile mabadilisho ya majina kuita Abengwa na kuwa Babengwa, tangia leo sisi wazee wenu wenye kuwa hapa Kinshasa, wazee wa Kifuliru, wazee wa Babembe, tunalomba uweke terme kwa ile maneno. Kitu yenye tunawaalika ni kuacha vita. Hatupende kusikia vita kati ya Babembe na Wafuliru. Tutaalika vita leo, hatutajua siku yenye itaisha. Hatupende kusikia alama wala kelele ya risasi ante nyie. Tunaomba atukamwe pamoja, tusikizane pamoja, tuungane pamoja kwa kupenda kufyeka adui wetu kwa sisi watu wa Mungu. Asante.
Mimi naitwa Pastor Jeremy Maungu, niko ambassadeur de la paix. Napigania usalama wa nchi yetu ya Kongo. Na wakati nilisikia ya kwamba kuna toka mzozo entre wa zalendo wao kwa wao, nilikuja kuona kama vile ambassadeur, nilikuja kuona honorable Kapila, na pamoja tulisikia